Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Ndugu zangu, nafahamu naongea na watu ambao wabobezi katika masuala ya mazingira. Ninafahamu katika michakato mbalimbali kwa mujibu wa sheria yetu ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004 imeelekeza ya kwamba hakuna mradi wowote unaopaswa kutekelezwa, hasa miradi mikubwa, bila kuwa mradi huo kufanyiwa tathmini ya athari ya kimazingira, au tunaita EIA au TAM. Matakwa yale ndio maana yaliyofanya kuwapata maconsultants wa kimazingira, ambao jukumu letu kubwa ni kwamba kila mradi unataka kuwekezwa lazima ufanyiwe EIA. Na nini, ndugu zangu, mnafahamu kwamba huku nyuma watu walikuwa hawaoni umuhimu wa EIA. Kwa hiyo watu, kila mtu anaamua kutengeneza li kampuni lake au li mradi lake ama jengo lake bila kufanya EIA. Na mwisho wa siku ni kwamba mradi huo maana yake unakuwa umeshindwa kukidhi vigezo. Lakini mchakato huu haye lazima unahitaji takwimu. Na takwimu hizo zinahitajika ni takwimu vile vile za masuala ya hali ya hewa. Bahati mbaya sana, inawezekana kama mtaalamu ukaenda katika mchakato wa kufanya EIA as a consultant. Bahati mbaya ukikosa takwimu, inawezekana ukatoka na andiko lakini lisilojibu, lisiokuwa na majawabu ya kwamba udumufu wa huo mradi. Leo hii tuna mfano miradi yetu mikubwa, kwa mfano mtaalamu alisema hapa Lilian, ujenzi wa bwawa la Nyerere. Ujenzi ule maana yake tunategemea bwawa lile ambalo tunatumia fedha nyingi, zaidi ya shilingi trilioni 6.5, kwa lengo la kuzalisha megawati 2115. Megawati hizo zitazalishwa mara baada ya bwawa hilo kujawa maji. Inapo mvua itashindwa kunyesha vya kutosha, ina maana mradi huo utakuwa ghost project. Ama maji yanayotiririka katika bwawa lile, lazima maji yene kukidhi matakwa cha mahitaji ya kuzalisha megawati 2115. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunapofanya kazi zozote za kutengeneza EIA lazima tuwe na takwimu. Nemki TV. Mazingira yetu, uhai wetu.